Sasa tunaanzia huko. Wale mabandisi, kile kikosi cha wachina ambacho liwe kimeza kujificha katika msitu ule, ndo kilikuwa kinaingia sasa katika kambi ya Mjapani. Wapo wengi kinyama, na wana uchungu na Mjapani kinyama. Leo ndo leo asemaye kesho ni mwongo, lazima kukisha kwamba anakwenda kuwang'oa. Aha. Ni mchaka mchaka ndugu yangu. Wakati huo katika upande wa pili, kikosi cha mzee mzima wana soja Mino kipo kimeandaliwa vizuri, wanazama ndani. Ukundana anakwenda kupambana na watu watatu. Yupo mzee mzima bwana Chenze Tai, lakini pia yupo mzee mzima bwana Jue, wanamuita Jianju, na dogo huyo hapa bwana Zabou. Sasa kikosi kinazama ndani mzee. Jamaa waga na wenge, lakini yupo fiti kinyama. Chali ameshakwisha kula kiapo mzee. Yaani hana cha sala ya mtume. Sasa hivi ni hatari. Ameshakwisha kula kiapo. Ndugu yangu alichokutana nacho ni hatari. Kashapigwa nzito. Kumbuka alishakwisha kula kiapo, na alishamuelezaga babake zamani ya kwamba atapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba analitetea taifa lake la China na wananchi wote kwa ujumla. Sasa leo ameshamwambia pia mzee mzima bwana Chenze Tai ya kwamba atakufa hapa ndani. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuacha ndugu zake na watu wake wa karibu kuweza kubaki kwa amani. Sasa jamii anasema oya, jisalimishe. Usipojisalimisha leo mambo yanakwenda kuwa mabaya zaidi. Aha. Mzee mzima kanyanyuka nao baba. Noma. Jamaa aweze kujisalimisha. Na aweze kufanya hivyo kamwe. Ni lazima hakikisha kwamba nakufa nao mzee, akajitoa. Pigwa moja safi ya mguu. Nimesema jisalimishe. Wakati wanazidi kusogea taratibu, kanyoka na mmoja kamkosa. Wakati damu inazidi kumtoka jamaa, damu inamtoka kinyama. Kabana pale chordo kidogo. Mzee mzima anasogea taratibu. Taratibu akaja mzee akamkuta pale pale. Kashindwa kwenda sehemu yote. Anasema hakuna shida, unataka kuniua? Lakini hamtobaki salama. Ni lazima mtakufa wote. Lazima mtakufa, kwambia unasema nini wewe? Ah. Piga safi. Ah. Zabou naye habari yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Tutakufa. Wewe ni nani unayesema hivyo? Wewe leo ndo mwisho wako hapa. Jamaa kamtazama. Kamkwida mzee akamvaa. Hapo ndimbo mambo yanavyokuaga makude kude. Kamvaa kisawa sawa. Kitu imezama mzee. Hiyo ni daga ilikuwa imefichwa sehemu. Kamalizana naye kimya kimya. Ndivyo mambo jinsi yanavyozidi kusonga mbele. Kwa hiyo kamanda Soja Mino naye habari yake imeisha. Kule Dodo mwenyewe ameshakwisha kumkuta yale yomkuta. Sasa amebaki mmoja tu, General Tagoni. Bas. General Feng naye tayari alishakufa. Kila mmoja anakufa na mwenzake mzee. Kule Shukuni akafa na mwenzake. Huku Zabou naye anakufa na mwenzake. Jianju na Chenze Tai kwa sasa ndio aliweza kubakia. Habari ya Zabou inaishia hapa. Kapambana vya kutosha. Huku sasa mzee mzima kapambana mwisho kavunja. Ana hasira. Ha. Sijui ni nani wakuweza kumzuia ndugu yangu. Wakati mzee mzima huku anatolewa bereta bereta. Jero Tagoni huyo hapa. Yupo pamoja na kikosi cha kutosha. Ni japsi yao mzee. Yani akigeuka tu anayo. Wewe. Twende. Safari bado ni moto. Hapo ndani ni hatari. Kajificha hapa. Kuja kipimbi baba.
Nisu. Shasho, meisidala ba. Kambia tafadhali mheshimiwa, jisalimishe. Hapo uwezi ukatoka tena, jisalimishe. Katuma vijana, wanatuma mapimbi tu, hao ndo wanakufaga kama Vietnam wao. Mbia kamu, siwezi jisalimisha. Shakula kiapo, nimekunywa maji ya bendera, siwezi jisalimisha. Hapa ni kuweza kufanao tu hao. Aha, leta uso tu, gafla. Nani tena? Ni mzee mzima bwana chenze ta. Kati ya timu baba. Noma. Aha. Ni kimbembe. Umtani umekuwa ni hatari. Kwa umekataa kujisalimisha, si ndio? Nataka kufa eh. Peleka uso. Kizembe tu. Yosh. Oh. Si. Jamaa damu zinamvuja. Vipi upo salama? Sema ndio. Nipo poa. Vipi Zaboy yuko wapi? Eh? Lazima. Inabidi tuweze kufanya mchakato wote tuweze kutoka hapa. Kambia mna shida usijali. Mimi naamini tutatoka tukiwa salama, usijali. Tupo pamoja. Wameshakula kiapo kuanzia muda mrefu sana ya kwamba watashirikiana ili kuweza kuhakikisha kwamba familia zao zinakwenda kuishi kwa amani. Kambia wewe. Kamata ngoma hii hapa. Ipo full kabisa hiyo. Sasa wanatafuta namna kutoka hapa. Ya wanaambia jisalimisheni. Ili mpate kuwa salama ni lazima mjisalimishe. Sasa hapa kaanza kuwapanga hawa mapolisi wake hawa mapuruta. Watafute namna. Wengine wapite huko. Wengine wapite huko. Wafanye mzunguko hapa. Katoa namba mbili. Zikapita katika upande wa pili, nyingine zikapita huku. Goma zinakwenda poa mzee. Sasa jua kwamba umemwacha katika wasiwasi. Majomba yanachomoka na mnayo ni wababe. Wameshakula maji ya bendera ndugu yangu. Yana wanapambana kato binta ni kaa pembeni bibi Wayne Long pamoja na Shuya Juna. Kama wanasikia tu milio ya risasi. Ama roho yangu inaenda mbio kinyamani. Na hofu. Kambia usiogope. Kama jinsi Chenze Tai alivyokuahidi ya kwamba anakwenda kupambana vita ya mwisho, hatarudi akiwa salama. Usiogope. Nasema shuye. Yani nahisi kama pressure vile. Na hofu. Usiogope. Mimi naamini. Kwa ahadi ambayo hata Jianju aliniahidi, atarudi akiwa salama. Kikubwa ni kuzidi kuomba tu. Mungu awasaidie waweze kurudi wakiwa salama, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuendelea kutengeneza hofu. Unajua wale ni mashujaa. Safari ya vita haijaanza leo. Nafikiri watarudi wakiwa salama. Mimi sina hata hofu. Binti haogopi kwa sababu kidogo yeye alishasomeaga masuala yake yeye anajeshi. Sasa binti ni mwandishi wa habari, kidogo ni mwogaoga kidogo. Ana hofu. Kwambia ana. Eh. Unaona wasiwasi sana. Binti anampenda Chenze Tai kuliko chochote. Sasa anavyosikia milio ya risasi huko, anaona kama vile binti yaani binti anaona kama vile jamaa atakufa ise. Nakumbuka muda si mrefu alimwahidi akitakapomaliza vita hii basi ndipo atakapompa jibu lake ya kwamba nini kitakachoendelea. Kumbuka mpaka sasa Chenze Tai hajamjibu kuhusiana na mahusiano. Lakini binti tayari ashampenda kinyama. Huko wanaume wanazidi kukamuana mzee. Wanakutana. Manjire wawili hao. Hoja. Sijao kwa sababu. Tachu la fungu wasi. Kana ana tama. Kadu kare yisang pila. Buda kata chota ana. Zou. Zou. Lawe. Ni balaa ndugu yangu. Pamende fungu wasi. Chuchu xiao chichi. Kutoka hapa imekuwa ni mtihani mkubwa. Xiao
Nyama anapita kusafisha njia. Wewe. Hayo ni mambo ya mzimzima bwana Chenze Time. Mita teacher. Haya. Wanazidi kusonga mbele. Kutoka katika jengo hili imekuwa ni shughuli. Ni shughuli. Akiwa hapa mara ghafla nyuma nasikia ngoma imevutwa. Nani tena huyu? Ni kichwa nyundo mzee. Wanamuita General Tagoni. Sasa huku binti kasikia kuna mtu amezunguka kwenye ule mpenyo, wakashangaa kuweza kuangalia pale. Wanakuta Jianju kashikiwa pipe. Na nani? Na General Tagoni. We, funga mdomo. General Tagoni kamkamata Jianju. Kama alisha kuisha kuambia jisalimishe umekata, kamnyang'anya silaha. So, kwa hiyo another. Nafikiri sasa hapa mna shida tena. Hapa ni wakati wa kufa tu. Ndaa kuniue. Sindio? Sima. Ndiyo. Na wajio chanje. Uni wakati wako wa kufa sasa. Aha. Sio kiraisi kizembe unavyofikiri. Kabla hajafanya chochote mzee mzima katimba. Kwambia weka silaha yako chini. Kama utaweka silaha yako chini mwenzako anakufa sasa hivi. Weka. Sasa ni yeye aamue mwenyewe. Aamue rafiki yake afya au vipi? Nimesema sina cha kuremba. Weka silaha yako chini. Kama utaweka silaha yako chini mwenzako anakufa. Sasa Jianju akaona huu ni upimbi huu. Ishu imesha kuwa ni ngumu. Na General Tagoni kikubwa kumbuka, watu wanaotafuta kwa muda mrefu. Na leo wamekutana uso kwa uso. Wajie kutanaga uso kwa uso. Yani wamekutanaga katika vita vingi, lakini wajie kutana uso kwa uso. Kaweka bastola katika kichwa cha Jianju. Jianju akamwambia, jamangu, sepa niache. Sepa niache. Alimuomba tena kwa mara nyingine, naomba tafadhali weka silaha yako chini. Kama unataka kuweza kumsalimisha rafiki yako asife, weka silaha chini. La sivyo napiga. Nampiga eti. Jamaka piga hesabu. Kumbuka ni mwana mahesabu. Wewe ni mwana mahesabu mzee. Piga mahesabu amsaidieje rafiki yake. Huku jamaa ameshasema wewe kama unapiga nipige tu. Uwa kama unaua. Mimi sipo tayari kujisalimisha. Napigwa mzee mguu. Leta uboya. Ye naye akatingishwa moja safi. Sasa pale pale ikawa ni kiramba si baba. Ni kiranga. Kamkwida. Sasa huku jamaa anapambana na hao makoplo wengine. Huku General Tagoni amekamatwa. Shikwa. Piga nzito lakini jamaa kashika na nyonga. Binti akaona penzi wake hawezi akafa kizembe. We, acha kuchanganyikiwa. Unaenda api? Kambia, naenda kuwasaidia, tafadhali. Tuende tukawasaidia, kambia, ukijitokeza hapa itakuwa ni hatari. Ni bora, tusubiri mpaka mwisho. Tuangalie, finally, inakuwaje. Binti alikuwa kizidi kumtia moyo. Kwa sababu binti ana kiranga cha mapenzi mzee. Anampenda Chenze Tai sasa. Anaogopa kumuona jinsi anavyozidi kuumia. Alijikuta analia tu pale. Wakati jamaa huku kanyonga mzee. Yaani kashika. Kashika kisasa mzee mzima kavuta tofali. Kashika jabali babu. Piga kichwa. Kampeleka pembeni. Lakini amenyongwa ndugu yangu ana hata nguvu tena. Kampiga safi mzee. See. General Tagoni akaona miguu nisaidie. Wewe. Hivo hivo kapigwa mzee lakini ajikokota. Sasa jamaa akaamua kuweza kubaki na rafiki yake hapo. Jianju. Jianju hali yake ni mbaya. Kapigwa risasi maeneo mabaya. Jianju. Ambia tafadhali. Mimi hali yangu tayari ishakwisha kuharibika. Nenda kapambana kwambia mna. Siwezi nikakuacha. Nyanyuka twende tukapambane sote. Jianju hali yake ni mbaya. Kwambia tafadhali Chenze Tai. Nenda. Nenda kamalizie huyu mmoja aliyebaki.
mimi hali yangu ishakwisha kuwa mbaya, tayari ameshakwisha kuwa hatari zaidi. Yani kupona kwake ni usalama wake ni sifuri, haiwezekani akapona kirahisi rahisi. Kambia kumbuka hadi ambayo tulishakwisha kuwekeana, tutapambana sote paka mwisho. Sasa kwa nini leo unataka kuniacha? Alichoweza kukipigania, alichoweza kupambana nacho kwa muda mrefu, nafikiri sasa hapa ndo mwisho wake. Jamali alichanganyikiwa. Kambia tafadhali Embwa, Embwa acha utanit, acha utanit. Jamali yake imezidi kuwa mbaya. Ni wakati wa kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kujisaidia, kwa sababu uwezekano wa mzee mzima bwana Jianju kuweza kupona ni sifuri. Ina maana kwamba haiwezekani. Alimuomba akamwambia, tafadhali, kama jinsi tulivyoahidiana ya kwamba wewe ndio tunayekuacha sasa hivi, upambane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lengo na madhumuni ni kufikia watu wote wa China wapate kuishi kwa amani, na hakuna kingine, wapate kuishi kwa amani peke, wapate uhuru wao. Kato jamaa binti anayezungumza hapo chini ni mpenzi wake, bibie wanamuita Su ya Juna. Haiwezekani. Tafadhali amka, amka. Jamaa alikuwa akizidi kuzungumza mazungumzo ambayo alimuumiza sana mzee mzima bwana Chen Zetai. Walikuwa nane, sasa hivi amesalia peke yake, wengine wote wamekufa. Hayo yote ni katika harakati za kutafuta uhuru ambao ulikuwa umeweza kuingia mikononi mwa watu wabaya hawa Japs, na leo hatimaye wanakwenda kukamilisha. Umebaki kiongozi mmoja tu ambaye tayari umeshakwisha kumjeruhi, na si mwingine bali ni mzee mzima bwana Jero Tagoni. Wengine wote tayari wameshakwisha kuwadondosha. Binti alikuwa akisikiliza yale maneno, ndugu yangu, kaka Sem kama vile kanatishwa mzee. Sasa uko babako kichwa nyundo, kashapigwa safi ya mguu, anavuta mguu kalangra. Mara ghafla shehe, Mungu wangu, nani jamaa yake mzee mzima bwana Dudu? Kosa nini tena? Dudu kapigwa safi na yeye mguu hawezi kutembea. Sasa mimi nawaacheni hapa jamani, mimi natafuta tu njia ilipo ni sepe zangu kwetu Japani. Huku mambo yamekuwa, jamani, mheshimiwa nisaidie, tulikuwa marafiki wote. Sasa leo unaanza kama nani akusaidie? Mimi na sepa, niachilie mheshimiwa, niachilie jinga nini, niachilie. Kampiga safi kibaraka wake maskini ya Mungu. Na unaambiwa mna rafiki wenye dunia, alikuwa akiwatuma kila sehemu. Mimi jamaa wangu tutakutana hata kwa Mungu, nitakuonyesha. Dudu maskini ya Mungu akafa pale pale. Jero Tagoni ni katika harakati za kujisaidia ili aweze kusepa. Sasa huku mambo yanazidi kuwa ni hatari. Jamaa amini rafiki yake yupo katika hali mahututi namna hii. Ilikuwa ni uchungu mkubwa sana kwa watu ambao walikuwa wameweza kuishi naye kwa muda mrefu. Hatimaye anaondoka tena kwa machungu, kwa kuumia na mateso hali ya juu.
ndugu yangu, mpaka nchi ipate uhuru tena, ilikuwa imetawaliwa ipate uhuru ndugu yangu, sio jambo la kitoto. Mababu zetu wenyewe kwa zamani waliteseka sana, mpaka Tanzania sasa hivi tunaishi kwa amani hivi. Watu wengi waliteseka zamani hizo. Sasa ndivyo ilivyo, na hizi ni historia ambazo zipo, na mashujaa huko China wapo, wameandikiwa vitabu vyao mbalimbali. Kwa hiyo walipambana na mwisho wanafanikisha, lakini ni kwa tabu mwanzo mwisho. Wapo wengi walipoteza maisha, wengi waliugua maradhi mbalimbali, wakasababishwa vilema na vitu kama hivyo, lakini ni katika tanzi zote za kutafuta uhuru. Sasa pale pale Jeonju anadondoka, ina maana kwamba ni pigo kubwa, tena pigo zito kwa mzee mzima mkali bwana Chen Zetai. Wewe unafikiri